Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe. Chuki tu. Kwani vipi mtokea nini hapa? Tumekuja kumshangaa huyu. Dada kwa mtu. Sijui kama mmemkimbia tu hapa tunakuja ndo tunamkutana na mtu huyo anamjia. Soma shayo ya kuloga na hivyo. Bora angekuwa bora angekuwa mtajapata na kufanya asma pesa sio bure au muulize kaka labda anajua kweli mpango wa Mungu na kwa kama hivyo kinyaa sio kama hivyo unamfanya binadamu mwenzio kama hizo sasa tutamsaidiaje binti mwenzetu jamani poleni sana jamani Imagine an empty structure that can dance. It's empty. Nothing is inside it. It's totally empty from the inside.